kuakiabudiwa e puonjruok ma watimoni kwa mafunzo yetu ya leo iluongo ni weche mokor. Tunafanya mambo ya unabii, weche mokor na wanawama ni elo gik moko ariyo. Mambo ya unabii tulifanya yanafunua mambo mawili. Namba chiao olonua dugu satani, cha kwanza chakani tuonyesha mambo ya shetani memekenwa satani anyenga ili tuletee shetani kiwazi. Kaka satani na kakobebe satani jizi shetani alianza kuwa shetani kigik mambo chano timo na vitu ambavyo alipana kufanya. Kaka satani nodi ile pinika hadi akaja duniani kigik mambo chano timo pinika na vitu ambavyo alipana kufanya duniani. Nyasaye elonua kokalo e prophecy, Mungu anatufunulia kupitia unabii. Enyo nigawa muamako sanini kwa kipindi hiki tumeanzisha. Enyo sora kumawae gilweni anatuambia tumeanzia vipi na vita. Enyo sora kamu wasucho pe gilweni anatuambia ni wapi tumefika na vita. Kwa tonyo sora kumwachomo gilweni anatuambia tunalekea wapi na vita. Gilweni oko chako repinika vita hakukwanza hapa duniani nota konunea tulikwambia vipi kuneno kajo Russia dogi jo Ukraine ukiona Russia wakipigana na Ukraine lwenye no oko chako resani hivyo vita vijaanza ile wawo nama poli kuma lwenye no chakare wate nikwambia vita vijaanza wawo kwa wadu wate rika makoro gike kuwelekeza pali mefika kaya tu wate rika mwadu chope gike na kisa na konyesha itafika wapi wame okoka le kum prophecy tokipita kumbunabi yema elonu kuma lwenye chakore hivyo tunafunuliwa vita vijaanza wawo kuma lwenye segi kesane vini lini vita vimefika pali kuma lwenye chomo kwa wawo na vita vinalekea nyote wa somo kitabu mare sana tulisoma kitabu cha nabii sana sura mara mara pangweni gauchi ya 46 ewasne matinda apa mstari 10 Bible na wachone ya Biblia ilisema anyisu kiko mara gemoro inawaonyesha mwisho wa vitu maana kimbe majino chako wakati vitu vinaanza bora na wano na wachilemo. Sasa tuliangalia mambo ya kuabudu mambo na chakore kane kuabudu kulianza vipi na wano na chakore pulo tulipata kulianza juu mbinguni taila mwenye saya chio Mungu mmoja akiabudiwa na saino nyoo wachonwa huyo Mungu akasema e kitabu Mike 10 katika kitabu cha Warumi sura mara mara pale kangwe ukianza fungu la 14 basi matibu ya pale kachio mstari wa 11 Biblia wachonea Biblia inasema mana kaka onik e mama jinsi inavyoandikiliwa kwenye Biblia yani ruke nyasaye kwa mimi ndivi Mungu akuomora mimi hapa niji ducho kuagona chonge pe kila mtu atanisujudia hendo kidiro lama na wataniabudu nyasaye ukuomore Mungu ameapa niende kende lama kwa yeye mwenyewe niabudiwe hei polomalo juu mbinguni kama lemo na wachakorema mahali makuabudu kulianza ema inyo wanuango malaika moro ipo tulipata malaika mwingine kanyo watani adbe inyalo lama akasema hata mimi pia nitabudiwe mano mewasome Isaya pale kangweni tulisoma katika kitabu cha Isaya uwezi matindu wa pale kareo mstari wa 12 kwa malaika ni sasa huyo malaika na wanuango nyinge tulipata jina lake niluonge nilusifa anaitwa Lucifer na watu ni enbende alisema hata yeye pia edu arabo dolame anataka abudiwe kaito lemo obedo ario kisho mwabudu kukawa mbili mbinguni tomoko lago nyasai wengine wanamwabudu Mungu tomoko lago Lucifer wengine wanamwabudu Lucifer ema nukelo njini manjini nipo kukaleta jina lingine nadomi Lucifer ya Lucifer nomi enjini nituol alitwa joka nomi enjini nijachin akaitwa ibilisi kaito nrunge ni satani akaitwa shetani kama usemi enjini sasa kisha pewa jibaya majini penawa nemo kicha kolemo kendo ya pini tulipata tukaanza kuabudu duniani kono wangilemo mochakie pono sasa kuna kuabudu jumigumbi wangilemo mochakie pini na pia kuna kuabudu hapa duniani esa manya sae chakolemo ya pini kati Mungu anaanza kuabudu duniani na chakolemo sama nochweza alianza kuabudu wakati aliumba mwanadamu. Na wanuangonea tulipata kuwa nyasaye kama chuecho Mungu alipoumba betano malemo yule mwanadamu anaomba na chuecho mara uchia alimuumba siku ya sita kiedeni lemo inamaanisha kwa kuabudu nota korepinika ulianza hapa duniani tarika uchia tarehe sita edwe mara chia mwezi wa kwanza leinga mara chia mwaka wa kwanza nota klamo nyasaye Mungu alianza kuabudiwa duniani mara lamo satani kumbuka kwa sababu kwa Mungu kwa shetani hakujaanza endapo ndio mara kipolo bado kulikuwa huko nyumbani bado kulikuwa huko
wane Biblia ilikuambia Ipolo kama ne lemo chakore Huko mbinguni ambako kuabudu kuliani Kaeko satani beokelo lembe Kisha satani akaleta yake Lue nyumuru kipolo Ita vilitokia mbinguni Efeja paga rie wasa bereo Efunuo kumina mbili sana Toka lue nyumuru kipolo Vita vilitokia mbinguni Doriamu satani Shetani akafukuzwa Kwa satani olimubile pionja Shetani akaja duniani Esa mubile pionja Wakati alifika duniani Wenu wango kanisa nyasaye Kupata kanisa la mungu Wenu wango jokpala mwenye sae Kwa wale wakwabudu mungu Kandie pinika Wakawa hapa duniani Kaito wacho niya Kisha akasema Adwa ya wakidoni lueni Nitaanza vita na hawa Ma aweni ya nilama Hadi nifanyi mimi duniani mungu Nyasaye okubilamu Mungu hata abudiwa Wenu satan moya lueni ya pinika Kisha shetani akaanza vita duniani Etulu mano kumo temu kumadamu Wakati alijaribu kwa damu Kachia lagi hawa Kapamaja na hawa Pepolo mo intervene Mbimbuni alakaja Kaito oyangi ya rombo Kisha mwana kono akachinja Uyum adas gipine rombo Adamu akafunikuwa na gozi ya Etaku uyum awa gipine rombo Awa pia ye akafunikuwa na gozi ya Kwa satano watonea Shetani akasema Kagi tamo kumdo kumcha kwa kanisa Wakini kshinda na kukataa kukikataa hawa Atene achako mara Mimi pia nitaanza lango Menokoro wabeni ikanesi ya reo Tue na makanisa mawili Kaito satan odio makunguri adamu Kisha satani akashika mwanawe adamu Maniliwa mwani kaini Ambaya na hituwa kaini Etuwa makoro gizi lemu Wakati wanaenda kwa budu Nwanguka adamu osipuja nyetende Inapata adamu amashawa funza watoto wa Nimo mawenu walichowa Kwa ili tuachiwe dami Remo nyake chweru Damu lazimi mwagike Masya mwarendu yesu kristo Mayimai inashiria yesu kristo Kwa wanda wakikaji lemu Sasa hawa kienda kwa budu Emelu timo remo Ameli ya mbeba damu Kaini Kaini Tonya satani jisane ya Shetani na muambia Lemo to leba lema Kwabudu kwabudu tu Poko chuno Lakini si lazima Hina kitigi rabi yesu Si lazima tumie damu ya yesu Hino eno uko digi lemo Ye hako ena na damu Nami yo lemo mare Nyesai uko vinyo Ndiyo sababu kwabudu kwake Haku Lemo mame nyesai uko vinyo Lakini yele ya abeli ilisikika Mano wangi lemo areo Kuna kwabudu kuili Achia mbari nyesai Koja ni ya mungu Mochugi giebel Ambaye mungu amesimama na albele Emakulo satani chako Lakini mshetani analitisha ingine Otiyogo ni kaini Anatumia kaini Kaito nyesaye kose rokole ebel Kisha mungu wakikubali kuhoma kwa abeli Kwa kaini eyewa Kaini ya kakasirika Lotu na nyesaye nyo wasoma Ili mwabili mungu tukisoma Ekitao mwari Mare chako kamweni Mwanzo mne Uwesi matina uchio Tukianzea sita Nyasai nubiru mono yalo Mungu akaja kumiri Kaito yalo ni kaini Kisha akamuibiria kaini Ukoni kaini Akamuambia kaini Kipimo mabera Ukifanya vyema Bumnanya loie Sinike kukubalia Ukipimo marash Ukifanya vibaya Anemo karucho Nimeona dhambi Ese kichona dhodi Jiku mlangoni mwako Kaini tegu mwani loricho Utajarimu kushinda dhambi Kwa satani kuwantio Kaini Shetani na kutumia kaini Ponya sayi huyo ni kaini mrotamu satani Lakini mungu anakomia na kaini Kaini leo kuhinjo Kaini hakusikia Tonoro wako satani Alimukaribisha shetani Beno satani watelele Hili shetani ya muongozi Kaito lueni mocha kie polocha Kisha bile vita bilivyo weza binguni Satano chako chake pilika Shetani kabianjisha bingdami ya Tonoro kaini Sasa kaini Weka wadege Amechukua nungu ya Lone gile mogo Yule wawa likuwa mnaburu kaini Kutodio nego wadige Kena kamuwa Satan dwaranea Shetani nataka Ekie kidoku malamu nye saye gendira Kamaliza wale wanao mwabudu mungu kwa mkwe Kaito lembe ema mwudu donge pini mabuma Kisha kutu kwa kikumaki duniani mzima Koro kosa timoma Akisha fanya hivi Nye saye chako duogo Mungu wakaruni te Kaito uweo kode Sasa kaongea na ae Kaini Kaini Ere bilo wadu Wapi ndugu yako abelu Ukoni anoka unja kuwane Akrapambia mimi si mchungaja Emo seka okore Sasa yeye mchungo upande wa Koro Otione natbilo ni satani Sasa yeye anamtumikia shetani Koro wani ikanese ya leo Sasa kuna makanisa mawili Nyo wanumo lemo manjo ka kaini Tulipata kuwabudu kwa kina kaini Beli lemo manjo ka ebelu Na kuwabudu kwa kina abeli Ebele kama osepo Abeli akisha kufa Kenya sayo watonea Sasa mungu akasema hivi Kanisa na mana chako Kanisa lamu nililo lianzisha Eto okonyala lao Uliwezi likapotea Eno nyasaye nomyo adamu nyatima chela Nito adamu akapewa mtoto mwingine Nati nilio ure Seth Yule abaya nituwa Seth Meno kitabu manchako
kwa sura dhi ukisoma mwanzo tano kasante makoti mkoji mwari kanisa nyesai sasa kwa kina zetu ndio kuna kanisa la Mungu Bible mwanya sai nyisa sasa Biblia ya Mungu inaniambia niwe mwana kanisa sasa vitu vya kanisa mwana nyesai kwa ni masatani vya Mungu na vile vya shetani shetani no manyo yu shetani linafuta njia mwana mchikura mwana nyesai chu mbinu ya kumaliza kwa budu kwa Mungu mwana nyesai na otamore lakini Mungu alikataa kaunye mungi maduwa nono kuri leo hii tunataka kuchunguza etuomo mwana nyesai na otako kanisa wakati Mungu alianzisha kanisa lake no kendo ne kanisa kako negole aliwekea kanisa jinsi ya kwa Mungu penye mada ama niwependire sasa tunataka tukudulie kanisa sai nota kwa kanisa ni achele peni Mungu alipoanzisha kanisa lake moja hilo ni kanisa makidogenye sai bali inaitwa kanisa la watu wa Mungu eh namo ni nini nodi ukauwe no ambacho hii leo tonemo ge tumefanya wao adumu leo oni uchenge mopo goropo gore budu siku tofauti tofauti atoneke la moja sai sema wanaabudu Mungu na uchenge moko lakini kuna wengine wale wale mo sabato ambao wanaabudu siku Nitiego moko. Kuna wengine wale. Wale mo Sunday. Wanaabudu siku ya Jumapili. Nitiego moko. Wale wengine. Wale mo Friday. Wanaabudu Ijumaa. Hadi wale mondo wanao. Sasa nataka tuchunguze. Ndinge kama niche, kodi uchimu huo kile. Ili tujue ni siku gani ilitokea vipi. Mungu ndio kama mwenye stai upo gore. Ni wale wanaoabudu Mungu wao. Moko na Sabato. Wengine wako Jumamosi. Moko na mo Sunday. Wengine Jumwa Jumapili. Moko na mo Friday. Wengine ni Ijumaa. Ere kaka lembo no duro hii hapa kuabudu kulikuja mimi sabato udiro nako juma sabato ilikuja mal sunday udiro nako pili kujaje mal friday udiro nako juma ilikujaje mane machungu mwana wao ndio tutakuja tuchunguze sana korea mkama kivinja kumbie kwa hewa kama unasikiliza somo kona chaku wakachako kuli somo na mimi mwanzo tumeanza chaku wa kusura leo tukianza mwanzo mbili chakane wesa chio tukianza mstari wa kwanza bimlos ochako na Imeanza aje msomaji. Tendo polo kipindi norumo. Kodoga nda giduto. Edalo marabirio nyasaye notiko tichne mano setimo. Tendo no dilo edalo marabirio etichne duto mano setimo. Bible manya saye watoni ya. Biblia Mungu inasema. The saye kama uchiwecho. Mungu alipoumba. Eo diyo chenga mara uchia. Kwa siku ya saa. Leo chenga uchiwegi mara mano uchiwe. Alimaliza kuumba chochota lito ya umba. Kwa tomo chenga mara bereo. Lipo fika siku ya saa. Kwa nga saye nawe tige meduto. Mungu aliacha kazi zake zote. Kaito yueyo. Kisha akapumzika. Na walo diyo chenga mano. Aliteua yo siku. Mungu edo diyo chenga mano. Alibariki yo siku. Mwene mani. Chimlemo ili iwe siku ya kuabudu Bible manya sai ndio sai ndio Mungu aliniambia hivi lemo utakorepeni kuabudu kumeanza duniani chimu tarika uchia siku isatarasi ndio mara chio mwezi wa kwanza ndio mara chio mwaka wa kwanza toka watu potarika mbeleo lakini tukifika tarehe 7 manya sai projecto yake ni mano upo juu anafuza wale ambao waliwaumba kaka unego joge negonde jinsi ya hao watu kumwabudu wao ni kichini Mwatawazia siku ya saa. Kwendo negichieni mara bereo. Mwatawarikia siku ya saa. Mwatawarikieni milemo. Ili iwe siku ya kuwa mudu. Soma na eko na buku mara Isaya. Soma na ami kitabu cha Isaya. Kila uchia na kila uchia. 66. Soma na wesu periyo kade. Kiyaze 23. Wesu periyo kade kwa chana no. Kiyaze 23 na sema aji. Ekide kakinde maduupor. Kendo chingi sabato kachingi sabato. Jidulto nubie njima mwono lama. Yesaya. Wani mwono lami. Mungu anataka abudiwe. Yok manu chweyo kwani wano lami. Wale amali wa umba anataka amu abudu. Wemi okano chweyo lemo chenu mara uchia. Niposa aki abudu wale wa kwabudu siku wa sita. Kwa topo chenu mara bereo. Nipo fika siku ya saba. Kwa pwede doge ni kucho kwabudu chenu mara bereo. Kwa fuza ikifika hapu siku ya saba. Kwa kuduto mabie njime. Kila kiombe ya tikuja njimele yami. Mwono bende kalame. Hili wawe ya kimu abudu. Obende kalame chenu no namo. Wakumabudu ziyo siku kwa nini? Soma kona loko menye. Soma nani tolea la Ani kani bukumane Ezekiel. Tusome kitabu cha Ezekiel. Sura mare, mare pina reo. Tukianza kwa mfungu la 20. Duo kina weta parga reo. Mstari wa 12. Bible wachoni ya. Biblia ya. Zetu ndalo, mati sabato na ubedra njisi ma winjiwa kumani kila kwa nge. Maka maka bile.
lakini ndalo magi sabato na niliweka siku ya sabato yangu mondo obelanyisi iwe kama ishara maru ubijiro ya gano manu ikinda kati yangu na wao Jehova Nyasaye Mungu manu chako gimilu mwani lemo maya alianzisha kwa budu etuwa mwana loso jolemo wakati aliaumba wakwa budu awati hito lemo oloso jichelo mara uchia nisema wanawa budu walitengenezwa siku ya sita kato pochema mara bereo ifikapo siku ya saba kwa wawo negi ni mwano gilemi wakataza waziwa siyo siku wa budu kato wacho nea akasema joku malemo wawo wakwa budu ranyisi ishara manjisto uviji wakumani ikida ya mwenyesha gano kati yangu nao togido wakumalama na wana bao wana ni ya budu ya nikimi lima ni sabato ni sabato anwaro mwaninelo wei nataku wana vita mani iki ni satan ilioko kati ya shetani toko wani kristo na kristo mani iki ni kanisa gachien au hiku kati ya kanisa la shetani kanisa mani ya sari kanisa la mungu satan kolo oriepeni satan alipo shuka duniani kwa mwano kanisa malemo atapata kanisa la kwa budu toki makele uvijiruwa lakini hili ya kuleta ya mwagana lakini yu lemo ati ya wanao wa budu togi nate magilamo na yule wa kwa budiyo eni kini luongo ni sabato ni kitu ambacho kina hiko sabato kwa mpejiria ne sasa jiulize kataka unye satan hata kama wendi ya shetani wero ne unye polo uwe kwa huko mbinguni botani mao klami ya polo sasa kashindwa uwezi ya mbinguni kato nye mbibine polo sasa kafukuzo kanya duniani kino wango kanya wamanie peyo ukapata wali yoko duniani la moja alamana tani nye klami ya polo cha mbibu yule liye kushinda usi ya mbibu juu wakimake no vijiro alami kile kinacho leta agano eni kini lungo ni sabato ni kitu ambacho kinaitwa sabato kai nye satan magolo wei kama wendi ya shetani mwenye vita ena mwamba ni kendo ni nini utashindana na etuwa ni bine pini wakati umekunye duniani mwani kati wikiro ili waribu agano mwani kini dolemo kati ya wakuabudu mwani nato maduri ya mbiya polo ya wakule wakuabudiwa ena mana sabato ni iyo sabato mige sabato sababu sabato emane kele wikiro iyo ilipo eleta kuwele wana kini dolemo kati ya wale wakuabudu mwani nato magilamo wale yule wakuabudiwa Yo male nji ya gadi na satan moenta fiago ambaye shetani alileta shida ki sabato mara ya sai ya sabato ya mungu satan kubira the shetani alipofika duniani wachalia anasema hivi nyaka kenda manye pinyi mono lama lazima niweke wale duniani wale ya budu atwake to gila makagi nyeyo watanidwa waweke wale ya budu wakijua hata gila makage kia hata kama wasipo jua tomoko nitie mara ya satan wengine wapo ambao wanamwabudu shetani ametokikia nje la mbudu lakini wasijue wanaabudu kama na elimi ndipo maana nimekuja nikufunulie etulo masatano bino wakati shetani alipofika wana wanya achakro kuchwe tunapata damu kuanzia mwanzo ndio kama koro kaini bedeni hadi wakati kaini alipo ndoke na saa pure ni mudiche macho wana wa Mungu wanabudu siku moja kaini dilemo kaini akienda kwa budu abeli bedilemo abeli kaenda kwa budu mudiche macho siku moja ndokawa kumdoka kaini ka tukitoka kwa wale wa kaini huyo kanya saye no siemo joka set tukapata Mungu anaongea na watu wa sasa maana la paramati kabiri wamesema kumbe la torati 7:3 la paramati kabiri wachoni hapo kumbe la torati 7 inasoma andiko ya somo soma andiko kikuye ya wotge okend nyiu bende kikia wotu kend nyingi ni marko timo kamano tunyigo nolok chunye wotu modo kiklam ruoth nyasaye lamba na nyiseche mamoko koro waneno kanya sae ungoyo kitoka sae tunapata Mungu anaongea na jamaa ya Seth kikulie mwanu ukendu kitoka kaini msikubali muane na watu wa kaini jogyo selu mwanya sache gini hawa wamepata Mungu wana tokopo wanuji wamuruka ma edapo mutawana tejogi duro luwa jowa watawavuta yodo welamo nyasaye mangini ili waache kwa budu Mungu tokino onye chako kauchia ukiangalia mwanzo sita baibolo wachone ya biblia ina sema kaji no chako medorepe walipo wanda kuongezeka tayari wote ya sai wana wa Mungu none no kaji dano be waliona babinti wa binadamu wewe unajitako nyomoge kisha wakaanza kuoa nerati na nyasai Mungu hakupendezwa na nyasai wakati mmoja machi wange ma hadi Mungu akasema mimi nilakuleta mauzima mmoja machi wange hai wangu wa kuleta uzima wewe tunadai kitaranda loduto haitakuwa na binadamu kila siku kaita nyasai nyata milo mwane Noa kisha Mungu akaongea na Noa anwa ni wiji kama lemo masande idonjogo akakusikia kwa budu
Nuhudus Jumapili ilianzia vipi? Yes, I am working on. Mungu anaambia neno. What do you know? Anamwambia no. Losa ni. Hebu tengeneza safari. Tokisha losa hii. Tokisha tengeneza safari. Paulo gijo manyalo bedo e kanisa na. Ongea na wale ambao wanaweza ingia kanisa la. Tok manyalo gijo duona kakela sai. Sikia sauti yako kama Mungu. Bado ndio jiji. Waingia safari nani? Etuo mane nao yalo. Wakati Mungu no alihubiri. Epinyi mangima. Dunia nzima. Lawa ni gijo bado mamilioni adek. Kulikuwa na watu takriban milioni 3. Lawa ni gijo milioni adek go. Lakini kati ya milioni 3 watu tano aboro kende watu nane peke yao wema nadoje hii ndio waliingia safina peleke mna joka no lakini walikuwa jamaa wanoa noa niliingia uye de mwanao alikuwa na bwana watatu achiele nindo mwenye shem moja alikuwa anaitwa shem achiele nindo mwenye ham mwingine ham kaka machielo iluo mwenye jafet mwingine jafet etuo mama na kisengo kiyi wakati walitoka safina ndio mwanao alijua tuone noa waliokataa kusikia sauti ya noa noa kambulepi waliingia kwenye maji yasai kana kodi fiki majority Mungu hana sababu na maji tikiji manok bali njodo yeye ana haja na wale wachache wanaosikia sauti yake ndio ndio wallahi eyo mbona anaweza kumwabudu jinsi anavyotaka satani watu toka tano satani anasema baada ya mgarika kuwa ana kiachi hicho mimi sijui kuomba kana oke kanisa yasaika lakini naingia kwenye kanisa la Mungu kama unataka lose kanisa na ndipo ninatengeneza kanisa langu kaiko satani dongo eo de no kisha satani anaingia kwa nyumba ya Noa kama ko uri Noa mimi wa mwenye ham alafu anakutana na ham dongo kona chako sura pa mwanzo 10 chako kapara basa uchielo wacha na mwanzo 10 sita inasemaje somo ham nonyolo kush Gimisri, Giput, kod Kanan. Dokush nonyolo Seba, Gihabila. Bible, uwe kumna toni ham. Biblia inawea kuhusu ham. Bwana mwenye Noa, nikinyati, nilu mwenye ham. Tumepata Noa, kiwa na mtoto anaitwa ham. Toka taro, satan nolimo ham. Bale ya larika, shetani ya kamdemele ham. Ham, no kumbo timango. Ham, alifanya nini kwanza? Noa chiel. Ya kwanza. No kumbo nyerungo mwenye. Alimcheka babake. Kumbo nyerungo mkukeo. Wakati babake alikuwa uchi. Toka uwe nipachi udugo. Wakati fikra zake zilirudi. Tofrenyo kima ham, no temo. Akagundua ni nini ham, alifanya. Kaito kumbo wako kimano kama. Ham. Sasa akalaniwa kati watu wa Ham. Bible inasema Ham naibu na Kush. Biblia inaniambia Ham akazaa Kush. Kama doje ni dwari som bugeni. Hapa nataka kusoma hivi vitabu. Watu mama chiel kama wale wechege. Neno la kwanza pale natoa haya maneno. One book. Tuko na kitabu Milwa mwenye Encyclopedia Britannica. Inaitwa kwa hilo jina Encyclopedia Britannica. Ndugu no, wani volume 1 hicho kitabu kuna toleo kwanza. Yaka volume pirario gaboro. Hadi 28. Tika volume pirario. Alafu nachukua 20. Page mara mara 100. Ukurasa wa 300. Ya parga deck 13H. Tuone wache makanyo. Neno kuu andiko ni Madonna story. Imeandikwa Madonna kisa cha Madonna. Kwa kuno utaminuano ukishindwa kupata hicho kitabu. Kwa hiyo jinsi Madonna internet. Uko na simu ambayo inaingia mtandao. Kitie Google search. Tafuta ili kae pindiki ni Kush na Nimrod. Uandike Kush na Nimrod. Kae Piel ada uoyo eki manye sibino. Alafu onge, nataka kuonge kuhusu. Piel na sibikano eki nuange. Wee kala kwa simu utaona. Lakini wako bukmane za kopija Britannica. Lakini ukipata hicho kitabu. Wali umprario. Volume ya 20. Bende hindi nuange. Utalipata pia. Bende kika ombu kumilu ombu. Ukipata kitabu hichi. Nitha tu Babylons. Inaitwa mbale tu Babylons. Mbale ni Alexander Hislo. Ambaye miandikwa na Alexander. Mbale soo volume mare marareo. Unasoma kitoleo ya hili. Bende miachele kiprojeko ngeboro. Ukurasa wa 198. Bende uwayo eki manyesi nino. Inaongea kuhusu hicho kwenye kitu. Etaku sura mare marapaa. Mwanzo 10. Ewas matina uchi ya. Ukianzia 6. Mbato ni hamu mawenu noa. Inasema hamu mwana wanuhu. Nanyuwa ya timilu mwenu kush. Alimzamu tota ituwa ikush. Kaeto kush no. Kisha huu kush. Nanyombu. Alioa. Panyumo nyako. Akaomza. Milongo ni semi ramis. Uyu mbiti ya naituwa semi ramis. Kana ikisenyu wa more. Walipo za, walipo ana. Wakinyuolo nyati. Wakazamu toto. Mwani ikie chakru kapare mesa boru. Mwani ikuwa kitabu cha kumwanzo. Sama ni chakru kapare mesa boru. Kumi nane mwanzo. Bible wachona mwanzo. Lina inasema. Kush nen uon Nimrod bende.
Nimrod ema nokuongo bet ruoth ruoth Baimalo koni Kush ne ni won Nimrod be Biblia inasema Kush alikuwa babake Nimrod Nimrod no huyo Nimrod ema nokuongo bet ruoth epiny ndiye alikuwa mfalme wa kwanza duniani kane pok ruoth mara moro bet epiny kabla kukua na mfalme yeyote chomania pingima watu duniani kote ndio ni Jehova Nyasaye ruoth walijua Mungu peke yake ndiye alikuwa mfalme ndiye Nyasaye manegelama ndiye Mungu ndiye walikuwa mwanababu kama hilo toka taru ukaja baada ya gharika sasa taru sio kikush shetani kishamtumikia kwa somo sio giam kwanza katumia hapo hata hapo ndio kush sasa hapo kamza kush sio kush kani ndio kush sio sana kush wakatokea tunai watu huko ndoka hapo wanai lodi pia wakatoka kwa mairoka kienge huko kanyo sasa tunapata hapa wa niko ni sanea niko ni aliambia kush kosa nyoro nimro kush akisha mzao nimro to kush noto kish kush akafa wechiende nilwa mwoniste miramis akaacha mkewe aitua ise miramis kato Nimrod onyuomo mamagi kisha Nimrod akamuwa mamagi wekao mamagi manyuole amechukua mamake malimza yanimo sebero nye nye ruotia penyo amekuwa mfalme duniani oke ruota ruota si mfalme tu onenya sae milamo lakini alikuwa Mungu wa mwabudio ojilamo Nimrod sasa watu wana mwabudu Nimrod etulo manokao mamagi wakate alipochukua mamaka kabwa mama gino bejio chakolamo sasa mamaka watu wakaanza kumwabudu ili uonge ni nyasae madhako anaitwa Mungu sana Yeremia pranwenge ngwe nisome Yeremia 44 Yesu mapinda para gabirio kianze mstari wa 17 ndi ni nyasae madhako usikie huyu Mungu mwanamke Yeremia wachania Yeremia anasema hivi wabiro timu gikmoko duto bawase singoreni watimo Wabiro timu misengi nini nyesai madhako miluongo ni ruodhu polo Kono wani nyesai madhako Sama tukona Mungu mwanamke Kwa hilo ndi ruodhu polo Na hito mfalwa mbuguni Nyinga machila manyesai madhako no Jina lengine la huyu Mungu mwanamke Hilo mba ni semiramis Ana hitu wa semiramis Beka wani nyinga machila Kwa jina laka lengine Hilo mba ni ateni Ana hitu wa atemi Wani nyinga machila Tumna jina laka lengine Hilo mba ni ashtoreth Ana hitu wa ashtoreth Kono wani kini sechariyo kwa tuko na miungu miwili dorkona chako kapaa kurudi kwa mwanzo kuu kaipi diye weka paro alafu wende kwa msari wakuu ama nuko ni kama lemo mal sunday yu hai tunatafuta kwa budu jumapili kwa hivi yu lemo mal saturday tukisha sikia kwa budu jumapili nina sae nukwe do chimu marabirio Mungu alibariki ziku ya saa kato wale mwebele malemo aka itawaza iwe saa kato waju ni kanisa mwena chako sasa kasema kanisa langu ni nilo Yodo nito dire njima Watu wato watakuja mbele yangu Mwendo kama chimu marabeyo Wani ya budu siku ya saba Maidu mwani sabato Mayo ya ine hitu wa sabato Sabato kudire pe Shetani ya kaja duniani Wani waketo unijiruo Anataka kuaribu wa dhano Mwani iki nija sae Kati ya Mungu Togi joku malame Wale ba wale mwaburu Mwani watiyo gijoka hamu Na anataka kutumia wakina hamu Baimolo wachana mwani Mwini ya inasema aje Nini Nimrod mokuongo notimo Babel, Gerek kod Akkad. Koro Nimrod milamo kaka nyasaye. Sasa huyu Nimrod anaye anabudiwa kama Mungu. Ya koro ngine wana nyasaye uwuru. Ujue tuko na Mungu baba. Nyasaye uwuru na yeye Nimrod. Sasa huyu Mungu baba ni Nimrod. Kaka wana nyasaye mama. Sasa tuko na Mungu mama. Nyasaye mama ndo maana semiramis. Huyu ni semiramis. So pili ruote kimo kuongo. Ufalme wao wa kwanza. Na timo Babel. Ili ibeba Babeli. Babel ni chako sura parga chiyo. Babel iko kwenye mwanzo 11. Baimolo watu ni tulo machano no. Biblia inasema hapo awali. Tanwe pinyi magima. Watu duniani kote. Ben. Wacho toka chiyo. Walikuwa wanazungumza lugha moja. Kaito Nimrod. Sasa Nimrod. No sero dano mani epinyi. Akawasi binadamu. Nodo ginani nenya sayo. Ili mwamuasi Mungu. Kaki tigelo inda marababela. Wakienda kujijenda mnara wababela. No wacho negini ya. Aliwambia hivi. Nimrod mono ni wani. Sisi tunataka. Kanya sayo wakato pini kata. Mungu wakitaka kwa ribu dunia tena gara. Toko yudu wa. Hata tutapu. Wakienda inda. Tujenge. Ngeni mnara. Wacho kwe polo kumaini kiyeme. Kwa hapo minguni ya liopo. Kwa hapo mpye mkinya sae. Sasa hawa nao pindana
Nimrod, Kama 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 Nimrod,